Karibu tena ndani ya ulimwengu wa vibanda umiza, na leo tunaingia moja kwa moja na kwenda kuvunja movie nyingine kutoka ulimwengu wa DC inayoitwa Supergirl. Na kiuhalisia ni kuna baadhi ya watu hawakuipenda hii movie, lakini kiuhalisia ni movie fulani ambayo ilikuwa vizuri kabisa, na vile pia ni movie fulani ambayo iliongeza layer nyingine kabisa, umeona, katika ulimwengu wa DCU. Na vile pia ni movie ambayo ilitupa background story, yani ya Kara ni mtu aina gani, na vile pia ilituelezea kwa nini hasa Kara alikuwa anapenda kulewa aka cha pombe kama tulivyoona katika movie ya Superman. Na je, sasa hii movie iliingia dipo hasa katika issue gani? Na kama wewe ni mara ya kwanza ndani ya ulimwengu wa vibanda umiza, usisite kusubscribe. Na kama tulivyoona katika movie ya Superman, Kara aka Supergirl alikuwa na mpango kwenda kutafuta sayari fulani hivi ndani ya galaxy ambayo ilikuwa na jua jekundu. Na sababu kwa kabisa ambayo tuliiona muona katika mythology za ulimwengu wa DC ni kwamba sasa jua jekundu linawafanya wa viumbe kutoka sayari ya Krypton kuwa viumbe wa kawaida, kuwa viumbe ambavyo havina nguvu yoyote. Ila kwa bahati mbaya au bahati nzuri ni kwamba sasa jua la njano, jua ambalo tumeliona katika sayari yetu ya dunia yetu, umeona, katika galaxy inaitwa Milky Way Galaxy, ni jua fulani ambayo linampa Superman, umeona, au Supergirl au kiumbe yoyote kutoka Krypton nguvu fulani vya ziada. Kwa hiyo kitu kimoja ni kwamba Kara akiwa katika dunia yetu alikuwa anashindwa kulewa, umeona mpaka hapo. Na hapa tulijua kitu kimoja, kwa nini sasa, umeona, Kara alikuwa anapenda sana kulewa, yani umeona, kwa inaonekana alikuwa katika depression fulani hivi, umeona mpaka hapo, au alikuwa katika transition fulani hivi katika maisha yake. Na kwa bahati nzuri katika movie yetu sasa iliingia deep zaidi, umeona, kujua issue gani hasa mbona ambayo ilimfanya Kara awe cha pombe, umeona mpaka hapo. Na katika movie yetu ilitupeleka moja kwa moja katika sayari fulani hivi ilikuwa kiitwa Holzel. Na hii sayari ni sayari fulani hivi ambayo ilikuwa na jua jekundu. Kwa ni sayari fulani ambayo ilimfanya Kara akipiga pombe lazima alewe yani. Ile vile pia ni sayari ambayo alikuwa akiishi mdada mmoja mdogo alikuwa akiitwa Luthie, na Luthie alikuwa akiishi pamoja na kaka yake pamoja na wazazi wake, umeona mpaka hapo. Ila kwa bahati mbaya sana ni kwamba sasa, umeona, kulikuwa kuna jamaa mmoja hivi alikuwa akiitwa Krem ambaye alikuwa ni kiongozi wa viumbe fulani hivi, umeona, alikuwa akiitwa Brigands, umeona mpaka hapo. Na ujamaa alikuwa akitafuta silaha mbalimbali, na inavyoonekana ni kwamba sababu yake Luthie sasa, umeona, alikuwa ni mtaalamu wa kutengeneza silaha mbalimbali, umeona mpaka hapo. Na kweli kabisa tukamwona Krem akaingia, umeona, kwa ajili ya kutafuta silaha. Ila kwa bahati mbaya sasa, umeona, hii biashara haikwenda vizuri, na tunaona hapa Krem, umeona, anafanikiwa kumuua kaka yake Luthie pamoja na wazazi wa Luthie, umeona mpaka hapo. Ila kwa bahati nzuri ni kwamba sababu kabla ya kufariki kwa baba yake Luthie, umeona, baba yake Luthie anafanikiwa kulipua hii spaceship ya Krem pamoja na wenzake. Na haya mauaji yalimfanya Ruth aanze kufikiria kisasi. Ila kwa bahati mbaya ni kwamba alikuwa ni mtoto mdogo, umeona, na kutokana na hicho kitu akaamua kumtafuta mtu sasa, umeona, kumwajiri kama mercenary aka askari kukodi, umeona, ili amtafute Krem na afanikiwe kumuua. Na kwa bahati nzuri sasa, umeona, udogo wetu Ruth akafanikiwa kuingia katika ile baa ile ambayo Kara alikuwa akipiga pombe, na akaamua kutangaza sasa anamtafuta mtu ambaye atamsaidia kwa ajili ya kumtafuta Krem na kumuua. Ila kwa bahati mbaya sasa kuna dubwana moja hivi, umeona, baada una panga zuri kabisa la Ruthi akaamua kumnyang'anya. Na kwa bahati nzuri sasa tukaona Kara akaamua kumsaidia kumpiga dubwana na kuchukua ile panga na kumrudishia Ruthi. Na hapa ndo tukaanza kuona uhusiano fulani hivi kati ya Ruthi pamoja na Kara. Na hapa ndo tunaona Kara anakataa kabisa kuwa mercenary wa Ruthi kwa nia ya kumtafuta Krem. Ila kwa bahati nzuri au bahati mbaya kuna issue moja ilitokea, ni kwamba sasa kama tulivyoona katika scene ya mwanzo kabisa, umeona, spaceship ya Krem ililipuliwa na baba yake Ruthi. Kwa hiyo kitu kimoja ni kwamba sasa Krem alikuwa na mpango wa kutafuta spaceship, na kwa bahati mbaya alifanikiwa sasa kuiba spaceship ya Kara. Na kwa bahati nzuri ni kwamba sasa, umeona, kabla ya kuiba spaceship alifanikiwa kumdhuru mbwa wa Kara aka Crypto. Na kwa bahati mbaya alidhuriwa na sumu moja kali sana ambayo dawa yake alikuwa nayo Krem peke yake. Kwa tunaona hapa submission ikabadilika, yani umeona mpaka hapo, yani Kara alikuwa akimsaka Krem na vile pia sasa Ruthi alikuwa akimsaka Krem, ila kwa sababu mbili tofauti, yani Ruth alikuwa na mpango wa kumuua Krem, na kwa upande mwingine sasa, umeona, Kara alikuwa na mpango wa kupata antidote au dawa fulani ambayo itamsaidia kumuokoa mbwa wake huyu anaitwa Crypto.
Na harakati za Kara za kumtafuta Krem zinaanza mara moja, na tunaona hapa anaamua kuchukua kama gari fulani hivi au spaceship fulani hivi ambayo inahama kutoka sayari moja kwenda sayari nyingine. Kwa chukulia kama basi fulani la mkoani yani. Na humo ndani sasa kulikuwepo kuna species mbalimbali ambazo zinaishi ndani ya galaxy au ndani ya space. Umeona mpaka hapo? Na kwa bahati mbaya, bahati nzuri, udogo Ruth naye pia alijipenyeza ndani ya hii gari, na taratibu sasa umeona akaanza kuforce uhusiano kati yake yeye pamoja na Kara. Kumbuka Kara hadi sasa ni alikuwa na mpango wote yani umeona wa kuwa mercenary kiasi cha kukodi umeona wa udogo anaitwa Ruth. Umeona mpaka hapo? Ila kwa bahati mbaya sasa umeona gari yao ya spaceship yao ilivamiwa na mapirates fulani hivi. Umeona mpaka hapo? Na mapirates sasa walikuwa ni wanawake fulani hivi walikuwa wakijiita Sklari yani. Kwa washukulie kama majambazi fulani hivi ambao wanavamia magari fulani ya mkoani yani. Umeona mpaka hapo? Na tunaona hapo walifanikiwa kuiba teki mbalimbali, umeona pamoja na saa ya Kara hapa, pamoja na ilipanga ili umeona la udogo anaitwa Ruth. Na hapa tunaona mpambano mkubwa sana kiasi kwamba ikafikia hatua Kara sasa umeona katupwa kabisa ndani ya space. Umeona mpaka hapo? Ila kwa bahati nzuri ni kipindi ambacho sasa umeona spaceship ilikuwa karibia sehemu fulani ambayo ilikuwa na jua la njano. Na nafahamu kitu kimoja katika DC mythology yani umeona jua la njano linawapa nguvu hawa Kryptonians. Umeona mpaka hapa? Na tunaona hapa Kara anapata bonge moja la nguvu yani. Na ni vibe fulani ambayo tumeziona sana umeona katika movie ile ya Captain Marvel. Umeona mpaka hapo? Kwa tukamwona Kara akarukaruka akapaa. Umeona baada hapo anafanikiwa sasa umeona kuchomoa engine ya spaceship ya majambazi mapirates ya wanajiita Sklari yani. Umeona mpaka hapo? Na baada ya Kara kufanikiwa kuwachukua majambazi na kuwapeleka katika station inayofuata, tunaona hapa umeona majambazi umeona wanafanikiwa kutoa information fulani kuhusu Krem. Umeona mpaka hapo? Na majambazi wanasema kitu kimoja kwamba Krem pamoja na kundi lake la brigands wameingia katika sayari moja hivi inaitwa Barkis. Na hii ni sayari fulani ambayo ilikuwa inakufa yani. Umeona mpaka hapo? Ila kuna watu walikuwa wakiishi ndani ya hiyo sayari. Na hapa tutambua kitu kimoja kwamba wajamaa brigands walikuwa ni viumbe fulani wa ajabu kinao, maana chote walikuwa ni majambazi, umeona? Ila vile pia yani walikuwa wanafanya human trafficking. Yani walikuwa wakiiba watoto wadogo, umeona, na kuwazalisha, umeona, ili kuongeza ukubwa wa kundi lao la brigand. Na vile pia sasa walikuwa wanafanya kama manunuzi fulani hivi na kuuza watoto wa hapa na pale, especially watoto wa kike. Na kweli kabisa baada ya Kara pamoja na Ruth kuingia moja kwa moja ndani ya sayari yani viumbe mbalimbali baada ya kumuona Ruth umeona kuna kabisa hii ni pesa yani. Umeona mpaka hapo? Na vile pia walimuona Kara pia kuna ni pesa, ile sio pesa kubwa kivile yani. Umeona mpaka hapo? Na hii ilisababisha mtafaruku mkubwa sana kati ya Kara pamoja na Imidu bwana ambaye alikuwa na mpango wa kumchukua Ruth umeona na kumuuza moja kwa moja katika kundi la brigands. Umeona mpaka hapo? Na hapa tuko na mpigano mkubwa sana yani short yani. Umeona mpaka hapo? Na vile pia ndani ya hii bar tulikutana na mchizi moja hivi alikuwa akiitwa Robo. Umeona mpaka hapo? Na huyu Robo nafasi yake akichezwa na mchizi wetu ambaye tumemuona katika ulimwengu wa DC. Sasa umeona anaitwa Jason Momoa. Na mchizi wetu Robo huyu alikuwa ni bounty hunter na alikuwa pale kumtafuta memba mmoja umeona wa ile kundi linaloitwa Brigands, alikuwa akiitwa Drom Buxton. Na hapa ndo tunakutana na watu watatu tofauti ambao wana mpango wa kutafuta memba wa brigands. Umeona mpaka hapa? Tunakutana na Ruth hapa ambaye ana mpango kumuua Krem, na vile pia tunakutana na mchizi wetu Kara ambaye alikuwa na mpango sasa umeona kumtafuta Krem kwa nia kutafuta dawa kwa ajili ya mbo wake, na vile pia tunakutana na mchizi wetu Robo ambaye ana mpango kumtafuta mmoja wa memba wa brigands anaitwa sasa Drom Buxton kwa ajili ya kumuua umeona ili ajipatie pesa yani. Na baadaye kabisa tutambua kitu kimoja kwamba wamiliki wa Iba mtoto wao wa kike alikuwa kitwa sana, alikuwa ametekwa sasa na jamaa wa brigands umeona na kuandaliwa kama mmoja wa wake wa jamaa wa brigands. Na kwa bahati mbaya ni kwamba sasa umeona mke wa mchizi akaamua kufanya mkataba fulani hivi na watu wa brigands including Krem umeona kwa nia sasa ya kumkamata Kara pamoja na Ruth umeona wabadilishane ili wampate mtoto wa kike huyu anaitwa Salna. Na tunaona palifanikiwa umeona kumpa sumu Kara. Kwa bahati mbaya ni kwamba sasa Kara mwili wake ulikuwa sio wa kawaida. Tuliona hapa umeona baada ya Krem pamoja na wenzake kuingia moja kwa moja katika nyumba ya wamiliki wa Iba, tulishuhudia mpambano mkubwa sana umeona kiasi kwamba walishindwa kabisa yani umeona kumkamata Kara pamoja na Ruth. Na baadaye kabisa tuliona Robo naye pia aliingia katika mpambano kwa nia ya kumkamata ujamaa alikuwa kiitwa Drom Buxton. Na mpambano ulikuwa mkubwa sana kiasi kwamba sasa umeona kwa bahati mbaya ni kwamba baadaye kabisa Usada aliuawa na ujamaa anaitwa Krem, na vile pia Krem alifanikiwa umeona kuwaua wazazi wa Salna.
Na matukio ambayo tuliona hapa yalisababisha mpasuko mkubwa sana kati ya Ruthie pamoja na Kara, kwa sababu Kara anavyoonekana alikuwa ni kama selfish fulani hivi, mbinafsi fulani hivi, umeona, na maamuzi ambayo alifanya Kara na maamuzi fulani ambayo alisababisha sasa, umeona, Usana pamoja na wazazi wake kuuawa na ujamaa anaitwa Clem, umeona mpaka hapo. Na hapa ndo tukapata swali fulani la kujiuliza, kitu gani hasa umeona ambacho kilimkuta Kara kikamsababishia Kara awe mtu mmoja ambaye ni very cold, na vile pia awe mtu mmoja ambaye ni very very selfish, umeona mpaka hapo. Na baadaye kabisa tulipata stori nzima kuhusu Kara, na moja kwa moja tulirudi nyuma ya muda hadi katika sayari moja hivi inaitwa Krypton, na ilikuwa miaka mingi sana kabla ya kuzaliwa kwa huyu mtoto anaitwa Kara. Na tunaomba kitu kimoja ni kwamba sasa umeona baba yake na Superman aka Jor-El alikuwa ni mwanasayansi mkubwa sana ndani ya Krypton, na itabidi kitu kimoja kwamba kiini cha Krypton kilikuwa kinakufa. Kwa hiyo kitu kimoja ni kwamba sayari nzima ya Krypton itapasuka na watu wote watafariki dunia. Ile kwa bahati mbaya ni kwamba watu wengi walikuwa waamini, yani umeona mpaka hapo. Na tukaona baadaye kabisa umeona Jor-El akafanikiwa kutengeneza spaceship moja ndogo sana ambayo ilimsaidia kumweka mwanae Kal-El, umeona, kutoka ndani ya Krypton na kumpeleka moja kwa moja duniani. Na mwanae Kal-El ndo baadaye alibadilika kuwa Clark Kent, unaona, na watu ambao wamfahamu Clark Kent wakamuita, umeona, Kal-El, Clark Kent aka sasa Superman. Na kwa bahati nzuri kabisa ndani ya movie yetu tuliona kile spaceship kidogo ambacho kilimbeba Kal-El kutoka ndani ya Krypton kupeleka moja kwa moja katika dunia yetu hii. Na tunaona baadaye kabisa sasa umeona baba yake na Kara huyo alikuwa kitwa Jor-El, anatambua kitu moja kwamba okay, kaka yake alikuwa yuko sahihi, na kutoa nacho kitu sakaamua kutengeneza mji mmoja hivi mkubwa kabisa ulikuwa kiitwa Argo City, na mji fulani ambao utengenezwa sasa umeona baada ya mpasuko wa sayari ya Krypton, umeona, na mji ukawa unaelea umeona katika eneo hili la Krypton, umeona mpaka hapo. Na hii kitu ilikuwa ni miaka 8 kabla ya kuzaliwa kwa Kal-El, umeona mpaka hapo, aka Kara, umeona mpaka hapo. Kwa hiyo Kara alizaliwa ndani ya Argo City. Kwa maisha yake yote, yani umeona, alikuwa yako ndani ya Argo City, marafiki zake, wazazi wake pamoja na ndugu zake wengine. Ila kwa bahati mbaya ni kwamba sasa umeona baada ya Argo City ile kuelea, inaonekana ni kwamba sasa kuna madini fulani vya ajabu ajabu, umeona, alikuwa kitu Kryptonite, umeona, yalichimbuliwa, na kwa bahati mbaya ile madini sasa yakaanza kuathiri watu walikuwa kuishi ndani ya mji wa Argo City, na kwa bahati mbaya taratibu baadhi ya watu wakaanza kufariki dunia, na mmoja wa watu ambao walifariki kwa mwingine alikuwa ni mama yake Kara huyu, umeona mpaka hapo. Na kitu taratibu kikaanza kumbadilisha Kara katika maisha yake, umeona mpaka hapo. Na ile siku ile ambayo alikuwa kimzika mama yake Kara huyu, ni siku ambayo alikutana sana huyu mbwa huyu ambaye alikuwa ni kama chokola fulani aka Homeless, alikuwa kiitwa Crypto. Kwa hapa tukaona kitu kimoja kwamba huyu mbwa alikuwa ni very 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 special katika maisha ya Kara baada ya kufariki kwa mama yake mzazi. Na hapa pia nilipata vibe fulani hivi za John Wick. John Wick baada ya mbwa wake kudhurika, umeona, kama tulivyoona Kara hapa, tukaona kabisa yani wote waliingia katika maisha ya revenge, umeona mpaka hapo. Na tukiingia moja kwa moja katika mji wa Argo City, tunaona baba yake Kara, mchizi mmoja wa Jor-El, akaona kabisa Jor-El alikuwa yuko sahihi, na kutoka nacho kitu akaamua kuchukua design ile ya Jor-El kuidesign tena, umeona, kwa ajili sasa ya kumuingiza mwanae huyu Kara pamoja na huyu mbwa, na moja kwa moja akawachukua na kuwapeleka moja kwa moja katika sayari inayoitwa dunia. Na huko pia sasa tunakutana na mchizi wetu huyu Kal-El aka Clark Kent aka Superman. Kwa hiyo Kara akaingia moja kwa moja katika maisha mapya, yani maisha fulani ambayo hayajui kabisa yani. Na huko nyuma mama yake kafariki dunia, na bila shaka baba yake naye pia atafariki dunia, kwa sababu ule mji wa Argo City watu wote lazima wafe, yani umeona mpaka hapo. Kwa hiyo kitu kimoja ni kwamba sasa Kara akaingia katika maisha fulani hivi, umeona, ambayo hamjui mtu yoyote. Na kwa bahati mbaya ni kwamba sasa baada ya kuingia katika Yellow Sun, katika dunia yetu, nguvu zake zikawa amplified. Kwa hiyo kitu kimoja, kila kitu wake kilikuwa ni kelele, yani makelele kibao, maisha shagarabaga. Kwa hiyo kutana na kitu sasa kikampa kama depression fulani hivi, na ndio maana sasa kila birthday umeona alikuwa akichomoka kutoka katika dunia yetu hii ambayo ina jua la njano kuja moja kwa moja katika sayari nyingine kabisa ambayo ina jua jekundu kwa ajili ya kupiga pombe yani. Kwa hiyo hii ndio ilikuwa ni background ya Kara aka Supergirl. Na tukiingia moja kwa moja katika sayari ya Barkis, umeona mpaka hapo tunaona hapa Kara anafanikiwa, umeona, kwa force baadhi ya alien kuwauliza Clem kaelekea sehemu gani, umeona, na watoto ambao waliwaiba kutoka katika hii sayari. Na tunaona moja kwa moja kabisa umeona wa aliens wanaamua kumchukua Kara na kumpeleka katika sayari moja hivi inayoitwa Barrenton, umeona mpaka hapo. Na wajamaa wa Brigands wakiongozwa na Clem walikuwa wajanja kinoma, walijua kitu kimoja ni kwamba sasa katika hii sayari ni sayari fulani ambayo ni hatari sana kwa viumbe wanaojiita Kryptons. Kwa nini ni sayari hatari? Kwa sababu sayari
Ilikuwa na miezi miwili. Mwezi wa kwanza kabisa ulikuwa ni mwezi wa njano ambao ulikuwa ni mwezi mzuri kabisa, umeona, kwa mtu yoyote au kiumbe chochote kutoka katika sayari ya Krypton. Ila kwa bahati mbaya sasa pia kulikuwepo na mwezi mwingine wa kijani. Hasa mwezi wa kijani, mwezi mbaya sana kwa viumbe wa Krypton, kwa sababu sasa mwezi una uwezo wa kuharibu mwili wote wa Krypton, na vile pia una uwezo wa kumuua kiumbe yoyote ile wa Krypton. Kwa sababu kubwa kabisa sasa ya jamaa wa Brigands kuingia moja kwa moja katika sayari ya Barenton ni kwamba sasa kama Kara akiwafuata, basi bila shaka Ukara watakuwa na uwezo wa kumcontrol, na vile pia maybe watakuwa na uwezo wa kumuua Kara. Na kweli kabisa, baada ya Kara kufanikiwa kuingia katika sayari ya Barenton, umeona mwezi wa kijani ulikuwa ukiandama, na kwa bahati mbaya ni kwamba taratibu afya yake ikaanza kuzorota. Ila kwa bahati nzuri ni kwamba sasa katika hii spaceship, umeona, ndani yake Ruthie alikuwa amejipenyeza, umeona, mpaka tukaona hapa Ruthie anafanikiwa kumchukua Kara na kumpeleka moja kwa moja ndani ya pango, umeona, mpaka hapo. Na taratibu tukaona kabisa yani Kara maybe anaanza akafa, yani kwa sababu tukaanza kuona hapa anaanza kupata ndoto za ajabu ajabu, umeona, mpaka hapo. Na tukaona baadaye Ruthie akafanikiwa kwenda nje, umeona, kwa nia ya kuchukua maji. Ila kwa bahati mbaya ni kipindi ambacho sasa, umeona, jamaa wa Brigand walimteka huyu dogo huyu anaitwa Ruthie, na moja kwa moja baada ya kuingia katika spaceship ya jamaa wa Brigand ndani, na pia tulifanikiwa kumuona Lobo naye pia alikuwa ametekwa yani. Ingawa Lobo hapa alisifia kama amejitekesha yani, lakini uhalisia hatujui kama ilikuwa ni kweli au sio kweli. Na baadaye kabisa tukaona Ruthie anafanikiwa kutoroka na kuingia juu kabisa katika spaceship kwa nia sasa kumuua, umeona, Krem, umeona, mpaka hapo. Ila kwa bahati mbaya sasa Krem alifanikiwa kumteka tena Ruthie yani, umeona, mpaka hapo. Ila kwa bahati nzuri ni kwamba ni kipindi ambacho sasa jua la njano lilikuwa likiingia moja kwa moja katika sayari ya Barenton, na moja kwa moja sasa muona mtu wetu Kara huyu, muona ile jua likampiga na taratibu akaanza kupata nguvu zake, na vile pia akaamua kuchukua nguo zake hizi, umeona, za Supergirl na kuingia moja kwa moja, umeona, kumuokoa udogo anaitwa Ruthie, na vile pia alifanikiwa, umeona, kuwapiga jamaa wa Brigand kwa msaada wa Lobo. Na kwa bahati nzuri baadaye kabisa tunaona hapa, umeona, anafanikiwa kuwaokoa madogo ambao walikuwa wametekwa na jamaa wa Brigand, na vile pia anafanikiwa kumuua Krem, na vile pia anafanikiwa sasa, umeona, kupata ile antidote ambayo baadaye kabisa kuja kumsaidia huyu mbwa wake huyu anaitwa Krypto. Na kwa upande mwingine pia Lobo naye pia alifanikiwa kupata kichwa cha ujamaa huyu anaitwa Drom Baxton. Kwa hiyo wote watatu wao, yani Kara, Ruthie pamoja na Lobo, walifanikiwa kupata vitu ambavyo wanavihitaji kutoka kwa jamaa wanaojiita Brigands. Na kwa upande mwingine pia tunaona pamoja uhusiano kati ya Kara pamoja na Ruthie unazidi kuwa mzuri yani, umeona, mpaka hapo. Na baada kabisa tunaona hapa mchizi wetu Kara anafanikiwa kurudi tena duniani yani, kukutana tena na binamu yake huyu Kal-El aka Clark Kent aka Superman. Kwa movie inayofuata ya Superman tutaona sasa, umeona, yani ule muunganiko wa nguvu ule, umeona, kati ya Superman pamoja na Supergirl. Na movie inayofuata katika ulimwengu wa DC ambayo inahusu Superman itatoka mwakani wa 2027, umeona, na movie itakuwa inaitwa Man of Tomorrow, umeona, mpaka hapo. Na inasemekana ni movie fulani hivi ambaye adui mkuu atakuwa ni jamaa mmoja hivi au kiumbe mmoja ndani ya DC tunamuita Brainiac, umeona, mpaka hapo. Na kiumbe ni kiumbe mmoja ambaye anatoka nje ya dunia yani, umeona, mpaka hapo. Kwa hiyo kitu kimoja ni kwamba katika movie inayofuata maybe, umeona, masuperhero atakuwa sio Superman peke yake pamoja na Supergirl. Inavyoonekana ni kwamba yani kutakuwepo na masuperhero wengi zaidi yani, umeona, katika MCU tuna Avenger, umeona, ila katika ulimwengu wa DC tuna Justice League, umeona, mpaka hapo. Kwa kuelekea Man of Tomorrow taratibu sasa itaanza kutengeneza idea sasa ya wale masuperhero ndani ya DC kutengeneza kikundi kinachoitwa Justice League yani. Kwa hiyo tuwape nafasi wasikaji wetu wa DC pamoja na James Gunn, na kwa review ambazo zinafuata ndani ya ulimwengu wa Vimandaumiza. Stay tuned.